ngamanzoni wane seukaya evalansi ngiyobanu nevalansi boliobanu ini wakili tiwakiliwa ni mzee wangu Sule Ibrahim tiwakiliwa ni ustadhi Mbaye Abdallah mamwanahima banu ya kautowe wadhi ikawo hakawitekeleza hawaka la wae manana Muhammad Saidi ikawo haudhuriha tiimibanu hawakala wahema ninyasi hamidwali notablo mungu nimema notablo wa valance ujilano haisi muya kashis ili nitekeleze emarahaba hanyu nsina mshinda nivumbuwe no wana hao ikawondo wa wadunga yabo ama izo na kanzania wane sebanu doka ya emanama Ibrahima Sheha hatenda rungo mdongo zibanu hawonesa ukaya wa valance wala wa ukaya nga mjwa hunu shawa tekeleza udhuri abangemi imi tikanzana be ukaya emwinyi mchi yeka ye ukaya wa wakati ye baraka ya haja shaye ketawa emwinyi daho wakati eza heri za haja ye hui ima azishangiria shaye kazitawa amange kwezi tengwe jitukufu nga manzo ni munishia ni mwenje uhusiana nizwe kawo domwishi yao haukaya leo riwasili banu ritanya banu sharisanganya banu ndola shaijazinu haini usiku zauri hunda haijazinu haini usiku zauri hunda uwambao kawo wa valansi hene wakati jazinu za hunda za zari hunda wauri tawa shazofanishiha wahanza Mwenyezi Mungu amungi yao kwezi ngamuhimo batika wima abantu wakala wahwa na maikawondo na wadhukurubanu batina ukaya nikentini finalist ya hwa na maonti pia ikawo ngwakozawo nezijirio hauka ezikoza wanama watende banu onti pia wazilili fundi Mbaye hazite hazilili wanama wadunga abo akotekeleza haina hutuba yakotekelezwa banu ni mduhalilishe koza sha raha kabati yari nika proposisio ya shawiri kabati raha yari nika shawiri le shawiri Mwenyezi Mungu jori nika insha Allah shatika hanza nisherehishe letengo linu ukaya banu evalansi ngiyo banu evalansi ngiyo banu ukaya evalansi do wenyi zaheri neza shari ya madena mnei mwanama Muhammad Ali ya tedebanu ya zamba ti ukaya mdu ya trawe nusu halafu mdu ya renge izo zijo humjibia mruzi baharazo ntipi ya hena na mnamrajo shinda wala afu aminukum wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakallahu khair. Barnama jingenu no kaza kifu hawa haka rupara mjomba bibi harusi ili ya jia rambie izahe mwana Sule Muhammad faliatfadhal mashkura. Kwezi watukufu wahemasiwa. Kwezi watukufu wahetsi ambajini. Kwezi watukufu wahomji wa banda maji. Kwezi watukufu wahomji wa valansi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamande namna mzijua awe sharitanganyabanu inundula ya huwa na hatu. Ahadhar mwesheleze nukaya dola yoka ifungwa hawaratha shandola yofungwa hamona muwe kazi wafikiana namo mruka ufungu jandeja mruka lafuze ufungu zimisoba na wakala wahele daho la ingarume la puwa hamu mjwa mwaza zambwani nene daho na kuwa hundi wa semea ambandu mambani ikaya hundo apuwa Alhaj Ahmad Hassani mbaba wa hee bibi harusi nidaona inyarume walrumu ni mbeshele marahaba hata kado raru marahaba ya hada nide zengi so nitukufu za hanyu nezenga za hanyu mazijusa hori wa sulibani ya bidiri regene wana marnika ye juma mdohoma ya raruri regene mali marnika ye
Nidaule nyarume wa vwaza mda. Na haina vwaza mda wa yutambi ujema. Abunge zaria tahazalo harumwe mjimiga hebambao. Haka uro harumwe gazija hedarumwe vajini. Hawasuli harumwe mjombada majarumwe domba. Kajara yandoni. Hawasuli ujumbe. Ohadu za manga mudoha. Hede harini kajumwe mdohoma. Aboru mdume umingi. Zari hata hapo hale daule nyarume na humji wa mwataza mwani. Ilondele dao kao nunganwe malawe wataza na atende wa alhaji Abdala Hathmani. Na atende wa Nisaid Ahmed Maulana. Na atende wa Laha ya Mada Mujilizi. Na atende wa Mimada Lizitumbi. Na tende wa ni aha ya madi mjilisi shayu manzaza ye ujula mshangama. Rika hantari nwesherezi zani kwa ambaji muka na mtulileze rohoba. Juma kamjambe wa mazamoni. Juma mungwe hada huleta wanru. Leleda hoi lukabata kwa wendayo ya pambungufu. Juma. Hawasuili haruma mjwa matazambani. Haruma leda ujitukufu. Waka huja. Haukaya mbae chamba mba wanruwa raru. Mruwa bama. Mruwa anza. Mruwa hishimu. Mruwa raruwa nudawa. Wendia hunonea. Wendia huwae kandesha arugi. Wendia hurunguwa nrote kwenye. Senongozo zora arujumwa harifanyazo. Rikauja mwesheni zenu kajuma haja dawani boko ujojweza marengu hako wadahoni hojo ya marengu. Wababa wadahoni humojumo ujo wengarie. Haukara zibari shukure wa haja. Bado ujo kubalikana ujo shukure wa haja leo. Kujae mtukufu yangu haharu ya tia mita minuli. Mze wa hatu. Alhaji hamadamsa. Waundo wa nduweni shinga zekurazo dahoni hivo. Waundo wa nyupanga hani kwa dopengo wa warengeze. Mojo uja urengeze zio. Akunge eshibuati isho isho na wenyishu. Rika hazari. Rike marahaba bae wanawe mwazaza. Na vima wabu hengu mwazaza ya beshile marahaba hene ya marawani wayo. Yezabunga yabo. Mwana weba danzari ya nungjini wanzaza nungjini wasele wa babao. Kena ukiri ya nile hapa hule la vima rene harunga mila kwa wakatu songo. Gambu kajiyo, mwana ama ibrahima usufa. Angu haharwele jiji la sele ya babao kwa ndo wenye mwana woi. Ya jeba tekelezo halima hakari rwaliwa. Labana kabana rwaliwa usukwa kabo. Abunge wangazija karja kaza ya abu shangu kajwe mwanama nijere nilini zabaki karajwe mwanana tena wakati wa sanisha kujwe mwanama hainu shabana sarunaya kana hadiwaza wanagabo mforoga na nikiwayo bara na hidiwaza na tuitokeleza no wenye mforoga iyo gamduwa wanaba hainu gabo zuki wangu alhaji Yusufu Shiithi. Gabo emanama jaye Hamidu. Gabo emanama alhaji Musa Bana. Bo harimale jiji la tuji. Wassalamu alaikum. Mwemuni ya sina jayirani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. سيدنا أبي القاسم الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه وسلم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. كويزي وتكوف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hamade hili zaone siwabanu ni mwanama ya tende. Ukai mwanaoi, ebinti oi,
yemba bangum zaya halaw harma lejiji tukufu la sele babaw yow paro alhaji ahmad hasan ya puha harma le dawla da hambani ikawlo lojube kula seleya ebinti woyi hala harma da tukufu ikao lo maskini wa mali shalo tajiri wa mila huwa nguwa vumbulwa banu basi wakati mana woye jarisa hendo layinu juma arimuzi sali dina lahe haramba yu poro juma juma usi kutukufu akoro siku kutu sangi hasun tipia swala ya jamaa arimuzi sa haro omjini alaya nensi ya puha harambi ya lezina lahe homjini ya lahe yensi ya puha basi ya kingazija e kamu mbuloze mwana muo mbule mabao, kajare mabao haukale zina nomji nensi zilitosha rikawu hadise nule inu handani rihadisi funi rikawu hadisi kabla mili rihadisi ziraruni rijerika huu ifunga rifunga shumbani yani shida kani haukaya womji wa selea womji wa kiasuli womji wa tarehe na wahanza tarehe basi ngabo wangu wanjiwa ruzisa uka ema ne shuhuli inu mwifanyo mfumonti hindi karja wajibu lejiwa munga duwa nikalubamu ema naraka wifanyo le mfumonti ya mfumbili ya juma yoti ya selena manzaza yue badamaji ngari umba umu ribalie mwana oi rijenae waharuma iti ambajini waharuma mtu kufo badamaji ngari mshukuria ngari shukuria mwezi mungu na umshukuriani na ushukuria mwana oi ngari meshe marahaba basi osikurujo kwa mjene badamaji karna ko mbalal ma pesa batima benuka sima sikili wa mali rotuko mbali na jimu sita zen sanu mtivu mwa ba wakati mo mfumi shamvu mbwa mu iso na yoyo shaimu shosho mu ngufu e jimu sita hili junior emane zoni lokaya e kale bela hili tinzi karim balim be habana maji le bela hili tinzi e nyama jobo na jotu duniani haini mukana mtuona shwe hala ya jusho joko la pishiwa eke jenzi mamji uhungusho wawa ikushusha hula eka ujamufuni mamji wanashamba nkini umeshele mbu mriha nane kazi ipi mbu mparaji ya lebaho na mbuza bahadisi eka tisha hula mbu makuna ushi labu mzi nungu mziyo hauka yu kiri mungu honzi hata na mahu limbahu juniani yu kiri wakati huende ukakuhu mbahu ndo uwawa eko jufanya mruwe la lejuni ya utuituani. Ekangabu mvua, wahuona, ay, walata tae mvua. Ekangabu jua, ay, walata sale jua. Yavu haini mruka natu jua imbu ya haho. Abu ngabu ntunda hule, ngari juhu lisinga zija, haukaya umji wa selea, umji waanda, umji wa mila. Abu ngabu juhu lisinga zija kwezi. Arirwaliwa, mzo mhu halisi halisi halisi. Ngabeshe marhaba zilingana nani hawa ya kazonje ima ekarwa katsayo sabuni ya mtu kufa bada maji wewe wana washi 150 euro sabuni ya huwa na washi watu kufu wa manzabani 150 euro Saburi ya wana shofaransi. Sama yabu. Saburi ya mtu kufasele ya. Sama yabu. Yonu konga amwirengu. Saburi ya wana shofaransi rusi wa mjulia harma shuhuli 50 euro. Wana hakuwa bibi harusi. Wajar mwenye shuhuli. Wala munga zijani.
Sabuni ya huwa na washo moroni 50 euro. Imagine. Koho la humi mtu kufwada maji. Koho la hensi mtu kufwada lomba. Koho la hensi mtu kufwada mwongwe. Koho la hensi mtu kufwada pemba. Koho la hensi nitukufu ya itzahidi. Koho la hensi kapitali ya tunemba jini nado mitukufu kwa funguni. Koho la hensi bamba wembwani. Koho la hensi bamba wehari. Koho la heba mbawe ya juu. Koho la humi mtukufu wa mazeza mbwani. Koho la he kapitali ya hatu wano mjua ikoni. Koho la humi mtukufu wa Lyon. Koho la humi wa Paris. Koho la he kapital ya Bahame na humi mtukufu wa Mbeni. Koho la humi mtukufu wa Shindini. Koho la humi mtukufu wa Montelimar. Koho la humi mtukufu wa Chambéry. Koho la humi mtukufu wa Marseille. Koho la humi mtukufu wa Avignon. Ewa, koho la hema zimejiwatu wa mazambwani. Awangi ya utimizi kwezi watukufu. Narimbeshele marahaba. Homu juso zengari mitukufu za hanyu. Aligertsangi ya wazimananyi, ritukuzi ya wafla nitukufu yenu. Ngarimbushe yonu mjomwema. Na mrejimwema, waharwema kazi ya hanyu. Nasi ngari mbushuni ya khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baadi ya banu linsi fubo sha inusuna ya mchume. Mengonumaze suweza mchume. Abo ngeenga rujofu kwa mshana rimumbaba chukwezi.